hivi karibuni e, kumesambaa katika mitandao ya kijamii picha na nyongefu e, kwa maana ya video clip ikionyesha baadhi ya wananchi wakilalamika utaratibu wa kulipia ankara za maji vijijini kwa kupitia control number kwa maana ya mfumo wetu wa malipo ya serikali wa gepg Uh, imeleta taharuki kwa baadhi ya maeneo kuonesha kuwa je ni utaratibu wa kujiamlia au ni utaratibu wa serikali kwa maana sibiusos, ama hivi vyombo vyetu vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii wana hiari ya kutumia ama amala uh, utaratibu ni kwamba ruhasa uh, kwa maana ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini ni taasisi ya wizara ya maji ambayo ina majukumu ya kusanifu na kujenga miradi ya maji vijijini na pindi miradi itakapokamilika miradi hiyo inapaswa kukabidhiwa kwa vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kwa kifupi inatambulika kama kwa hiyo CBUSOS ndiyo ambao wasimamizi wa miradi yetu ya maji vijijini kwa maana ya kuhakikisha wananchi maeneo ya vijijini wanapata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza na jukumu la ruhasa ni kuhakikisha sasa wananchi katika maeneo yote ya vijijini wanapata huduma iliyo sahihi kupitia vyombo hivyo na kupitia utaratibu mpya wa serikali wa kulipia maduhuli yoyote yale kupitia mfumo wa malipo ya serikali kwa njia ya kimtandao yaani GPG ruasa kama taasisi ya umma ambao tuna dhamana ya kusimamia vyombo hivi tulivielekeza vyombo vyote vinavyotoa huduma ya maji ngazi ya jamii vijijini kuhakikisha wanajiunga na mfumo huu wa malipo ya serikali kwa kupitia mtandao yani kielektroniki sasa kumetokea baadhi ya vijiji eh, mkoani njombe kuonyesha kuwa wananchi wake baadhi ya wananchi kuonyesha hawako tayari kulipia eh, ankara hizo za maji kwa njia ya gepg kwa maana kutumia mfumo wa control number kwa sababu wakiamini pesa hizo zinaingia ruhasa ama zinatumiwa na ruhasa ukweli ni kwamba huu ni utaratibu tu wa serikali wa kudhibiti matumizi yake kama ilivyokuwa kwenye taasisi nyingine za kiserikali hivyo pesa zote ambazo zinalipiwa kwa utaratibu wa control number zinaingia katika vyombo husika kwa matumizi yaliyoainishwa kama sheria inavyoelekeza ya kuwa pesa hizo zitaendelea kutumika kwa ajili ya kusimamia vyombo husika maeneo husika kukarabati miradi hiyo katika maeneo hayo na kuunganisha wananchi wale ambao bado hawajafikiwa na huduma kwa maana ruasa kama taasisi ya serikali chini ya wizara ya maji haitumii pesa yoyote katika pesa ambazo zinakusanywa kwenye mfumo wa gpg kwenye vyombo vya watoa maji ngazi ya jamii huko vijijini kwa maana hiyo tunwtak tunawataka ofisi zetu zote ngazi ya mkoa na wilaya kujikita zaidi kutoa elimu kwa wananchi kwa sababu elimu kama hii wananchi tunaamini wangeipata wasingekuwa na uh, hofu ya kuona pesa zao wanazozituma au wanazochangia kwenye ankara za maji zinakwenda kutumika ndivyo sivyo lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa njombe ofisi ya ruasa mkoa pamoja na ofisi ya ruasa wilaya ya makete pamoja na wilaya zile nyingine zote ambazo kumetokea kadhia hiyo wameonyesha nia nzuri ya kushirikiana na ruasa katika kuhakikisha elimu kwa wananchi inafikiwa ili kusiwe tena na mkanganyiko wa wananchi katika kuchangia huduma ya maji kwa utaratibu wa control kwa hiyo tunawasihi wananchi na kuwaomba ruhasa kama ruhasa sisi tunafanya kazi karibu sana na wananchi na serikali imeunda huu wakala wa maji ruasa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma kama ambavyo imekusudiwa e, hivyo utaratibu wa, wa malipo kwa kutumia uh, control number uendelee tunawasihi wananchi ni utaratibu mzuri na salama kwani pesa zao zinakuwa zimetunzwa vizuri haziwezi kutumika katika matumizi ya watu binafsi kwa wale wakusanyaji ama vyombo vyetu vyawatumia amini vyombo vyetu ambavyo vinasimamia utoaji wa huduma kule katika maeneo ya vijijini nilitegemea wananchi kama wangepata elimu vizuri wangeukimbilia zaidi utaratibu huu kwani ni mzuri na unahakikisha usalama wa pesa zao na mtu yoyote ambaye ana uwezo mtu yoyote ambaye atataka kuona pesa zake ambazo zinalipiwa katika mfumo wa control number akifika kwenye chombo husika anaweza kuonyeshwa makusanyo yao na namna ambavyo pesa zile zinavyotumika kulinganisha na ukusanyaji wa kawaida ambao ulivyokuwa unatumika hapo awali wa kupitia pesa mbichi ama pesa ambayo haipiti katika mfumo kwa hiyo tunaendelea kuasisitiza Eh, ofisi zetu za ruasa mkoa ofisi za ruasa wilaya kuendelea kutoa elimu katika maeneo yote ambayo wananchi bado wameonekana hawana uelewa wa kutosha uh, katika utaratibu huu wa kulipia kupitia mfumo wa control number wapate elimu na naamini wakielewa wananchi watafurahia zaidi mfumo huu kwani ni salama na ni uhakika katika kusimamia pesa za umma vyombo toa huduma ngazi ya jamii vijijini ni taasisi za umma hivyo ni lazima zifate taratibu sheria na kanuni zote ambazo zimewekwa na serikali kama taasisi nyingine za umma miradi ile inajengwa kwa fedha za umma fedha za alipa kodi ambapo wananchi wote wa maeneo yote wae vijijini na hata vijij, ambao hawako vijijini wanatoa pesa na wanalipa kodi katika nchi hii kwa hiyo nao ni sehemu ya miradi hiyo kwa hiyo ni lazima iandaliwe mifumo ambayo miradi hii itakuwa endelevu na moja ya mifumo hiyo ni utaratibu huu wa kulipia ankara za maji kwa kupitia mfumo wa control number ama gepg serikali baada ya kuona maeneo mengi pesa zinapotea haswa kwa wale wakusanyaji kwenye maeneo ambayo kunakusanywa pesa iwe ni hospitali e, iwe kate, wenzetu wa shirika la umeme na wenzetu wa vivuko hata kwenye mabasi kwenye, kwenye usafiri wa treni la mwendo kasi kumekuwa hapo awali kulikuwa wa, wa, wananchi wanalipia pesa keshi kwa maana pesa ambayo inaonekana unashika pesa mkononi una, unalipa ili upate huduma pesa zilikuwa zinapotea sana na hauko utaratibu salama kwa pesa kama inavyofahamika pesa imekuwa na vishawishi lakini serikali sasa ikaja na utaratibu mzuri wa kuhakikisha pesa zote zinakusanywa na zinaonekana mahala popote na sisi ruhasa kama taasisi ya umma ambao tunasimamia vyombo vyawatoa huduma ngazi ya jamii tumeona ni lazima tutii sheria bila shuruti kwa wenzetu ambao tunawasimamia kwa maana vyombo vinavyotoa huduma ya maji ngazi ya jamii katika kukusanya maduhuli nao waache utaratibu wa kukusanya maduhuli kwa njia ya kukusanya pesa ambayo haipiti kwenye mfumo maarufu kama pesa mbichi kwa hiyo pesa yoyote ambayo inakusanywa kwenye miradi ya maji sasa eh, kwa wale wanaopata huduma ya maji ni lazima ipite kwenye mfumo na hapo pesa hiyo inaonekana mahala popote sisi ruhasa makao makuu huku tunaona kila chombo na pesa inayokusanywa na hata chombo kikitaka kutumia pesa tunaona wanataka kutumia pesa kiasi gani kwa matumizi gani utaratibu huo umeifanya serikali kuwa na uhakika wa ukusanyaji wa pesa na kuona kiwango cha pesa kinachokusanywa sambamba na kuona matumizi yote ya pesa ambazo zinakusanywa na serikali kao kwa utaratibu huo huo vyombo toa maji vyombo vyetu vyawatoa huduma ya maji ngazi ya jamii kama ambavyo taasisi nyingine za umma ni lazima nao wafate utaratibu huo kwa usalama wa pesa zao na usalama wa miradi ama skimu za maji ambazo zinatoa huduma maeneo tuseme tu kama kuna kuna baadhi ya viongozi aidha walikuwepo katika zile zile jumuiya za zamani ambazo tulikuwa tunazita kouso na hawakupata fursa kuingia kwenye hivi vyombo vya sasa tunawaambia tu hii nchi ni yetu sote tuhakikishe tunaungana na wenzetu hawa kuwapa ushirikiano ili miradi yetu iwe endelevu kwa sababu miradi hii ikifa e, wananchi watarudi tena kutafuta maji katika makorongo maji ambayo sio safi na salama ambayo yanaweza akaleta magonjwa ya tumbo vikiwemo vipindupindu na hivyo kugharimu serikali pamoja na wananchi kupoteza nguvu kazi katika ujenzi wa taifa letu ambalo tunalipenda sana